leo katika rekodi yake inajua tuko hapa. He's a righteous judge. Na anasema huyu mwakimu wa haki ninajua ndiye atanipatia taji. Atanipatia kwa maana amemonitor my movements right from the beginning. Amen. Na anajua ako na conscious kabisa. Anajua nitapata hiyo taji ameniwekea maana ananifahamu. Anajua nimewekwa kwa gerezani siku nusu. Anajua nimepigwa na dhuruma wimbi na huku that one did not ML. Haikuwa ina challenge kwangu. Naona kweli. Akiongea na watu wa Korintho alisema namna gani? Alisema nataka niwaambie kabisa kulingana na vile hali ilivyo, msiweze kwenda vile mimi niko kama Paulo. Haleluya. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Usiwe kama Mungu anaenda kumua mtu wa bangi. Na badilishe na uhubiri injili. Mtu ambaye ni wa bangi abadilishe na uhubiri. Mungu ni nani? Wewe ni nani ambao unaweza sema wewe ubadilisha rasi? Ni wewe ndio umekataa. Nataka nikwambie bila shaka Mungu ni mwaminifu. Amen. Hallelujah. Amen. Anasema bila shaka mimi najua huyu mhukumu wa haki atanipa taji maana ako very much confident na mimi ananijua vizuri. Ananijua vizuri. Bwana sifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Ikifika wakati anasema anachagua kondoo huku na mbuzi pande hii. Anasema wale watu wamepango ya kando pande hii, no. Wale wengine pande hii. Eh. Anakuta siwezi patikana. Kwa hiyo mipango ya kando. Ai, anajua. Bwana sifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Anajua is the righteous judge. Yeye aongezi. Nataka ni kuambie leo aongezi. Nataka udisikie bila vizuri anasema. Paulo anambia Timotheo kumbuka mimi kama Timotheo nimepigana vita vizuri. Nimemaliza mwendo. Ninajua niliitwa na mna gani. Kazi yangu ya huduma ambao niliitwa nimemaliza mwendo. Hata akienda kupumzika anasema sasa nimemaliza vizuri. Haleluya. Amen. Na amelinda imani. Linda imani lazima uwe chonjo. Uwe hizo. Usipokuwa chonjo.